Ita ako zemujolo nemunu wangu. Chifungzo tani siku zuona. One day is one day. Ndopo uchola ni mabumba isi nyama. Ama zaku zichafone wa fire brigade. Mila akuni. Ndika kubenda katama kuna donda katama wa fire. Ndakana kwa service station. Tinta ndokumu. Fara ine pa ma stupid and this size. Menu kune wachi kuita move on. Inuwa ndina yeye. Ndichamu mamisa kumudinda. Kusika zvanaka. Kusika ati tukwasu. Nigasa pizza nika ile basikana. Go to the